yani serikali yenu ya Machakos. Kwa hivyo Wavinya akikutana na Ruto, mmoja ni president wa Kenya, mwingine ni president wa Machakos. Na hiyo ndio ilivyo gavana wa Machakos. Kwa hivyo mjue mamlaka yote yako hapa. Na mwene engele mabata menyu, mwene engele mutena wia. Nye tamusese wa onde, patili ili wa waipa. Na yomba neche mwono kumabata koko, na mbao. Ona ama alama binye wanangi, nga matelesia. Gye wapinya kwa lewe ya petu, andota tumeo vioma. Vioma dandawa kezo tutabia. Nimeona yote. Nemo mbuke simba itu. Yani tumeona yote Kenya hii mukamba ikwate na wewe bakabio kuli yuba hiki rukia usia Kalonzo toka president wa Kenya. Mwepo ndo nasia. Baike. Kila kimo ni Ruto na niwezi. In fact anaye gene si Kalonzo no unga umpinga 2027. Niwezi. Ruto niwezi. Na wote ninawajua Ruto, Raila, wote ninawajua Uhuru hawa. Tunawajua. Lakini mimi napenda nchi yangu kabisa. Ndio sababu naye atumaitu kwa mara ya tatu mfululizo ekaina ako kitu kone Raila. You are the Luo manera ta kuyu. Kalonzo 2027. The Luo you are the. Wewe Kalonzo 2027. The Luo ibaki tu. Kaini kwa je ano makani siende tosio. Lakini mbwa maondoe Kenya hivyo na Mungu. Silange si na maana. Wengia there through seven falls down. Inaitwa high ground falls down. Tulisema tutashirikiana na Ruto na serikali yake. Watu wetu wapata manufaa. Nikanama nyivye. Mi liuwo. Kwa hivyo tikilevi nda kutenga miambua.